Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha. Ndiweza kuomba uweze kusubscribe na pia ubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupashwa napoweka video mpya. Iwapo ni tarehe 18 kipindi naona ikianza kwa kokani kukuwa na teso na meja. Jaji akimpigia babake simu kumuuliza kwa wapi, anaweza sikia sauti ya kokani kule background akigoroma kwa uchungu sana. Anaweza kumwonya babaye kwamba asimdhuru kokani kwa vyovyote vile, maana uamuzi wake bado hujachange. Naye bihua baada ya kusikia maneno ya Bisalama kumwambia kwamba alijifungua mtoto wa kiume, anaweza kuwa kujipiga mkono na kusema iwapo mimi ndio nimekuwa wazimu sana na nafaa kumwomba Biasia msamaha kwa sababu ni yeye aliweza kunisaidia wakati ule nilikuwa najifungua hata kanienda kuniletea mkunga. Bisalama naye tunamuona kwamba ameweza kuhama ile nyumba alikuwa anakaa na kuhamia mtaa mwingine. Hii ni baada ya bihua kuja mahali anapoishi na kumuuliza maswali mengi kuhusu ile siku ambayo akina Sultana Jojo alikuwa anazaliwa ama ile siku alikuwa anamzalisha. Na hii inaendea kwa sababu tunajua kweli kwamba Sultana ni mtoto wake Bihua, na Bisalama atakilo jambo lichukue alikuwa si siri tena. Buya Fatima bado wanazushana na tunamuona kwamba wanataka anazungumzia birthday ya Dida ambao Bi Fatima anataka kwamba ikue kubwa sana na waweze kualika kina Meja ili waweze kurejesha uhusiano. Na pia tunamuona Buya akitaka ikue sherehe dogo ambayo inaweza kumfurahisha Dida wala si umati. Basically tazamaji kipindi imeweza kuwa hivyo, na asanteni sana, Mungu awabariki.